Tanzania washangazwa jinsi bunge na serikali linavyombeba Januari Makamba pamoja na utendaji mbovu aliofanya ndani ya siku chache. Dalili zaonyesha ukubwa wa viatu vya Kalemani. Kipindi cha kupendwa ni tafakuri na mimi ni Simon Mzuhanda kukuombezea kipindi hiki. Lakini kabla ya kuendelea na kile nilichoandalia, basi ni bora kwanza tukasikiliza ujumbe huu adhimu ili tuweze kuelewana kwanza. Amie mtu anayeniambia anayenikosoa nampenda zaidi kuliko anaonisifia. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayekusifia maana yake wewe unakuwa hujui kama unakosea. Sifa tu. Na wakati mwingine mtu anakusifia kwa sababu anataka kitu kwako. Basi. Lakini mtu akukosoe na akuonyeshe njia. Tusende hivi, twende hivi, tutafikia unapotaka. Moja kwa moja bila kupepesa macho na kuuma maneno, tana Afrika tunaoshauri kwa ndugu yetu Januari Makamba, lakini mwisho tutaeleza sababu za kutoa ushauri huo. Ushauri adimu na mgumu ambao tunakwenda kutoa kwa ndugu Januari Makamba ni ufuatao. Ni kufikiria kufungasha kila kilicho chake ndani ya Wizara ya Nishati ili aweze kujiuzuru na kumrahisishia kazi rais ya kuchagua ama kuteua mtu mwingine mwenye kuweza kukamilisha na kuwajibika kwa kiwango kinachostahili kwa ajili ya kukidhi haja za Watanzania. Ukaidi ama kuendelea kubaki ndani ya ofisi hiyo na huku ukiwa hautekelezi kile kinachohitajika na Watanzania ama kinachokusudiwa na Watanzania wengi, ni wazi utakuwa na lengo la kumchonganisha aliyekupa nafasi na serikali yake, lakini pia utamchonganisha Mheshimiwa Rais pamoja na watu ambao wanatarajia kumpigia kura kipindi cha mwaka 2024-2025. Yafuatayo ni baadhi ya mambo ambayo Januari Makamba ameyafanya tokea kuvaa viatu ama alipojaribu kuvaa viatu vya Medadi Kalemani aliyekuwa mtangulizi wake, na huku asifanikiwe hata jambo moja zaidi ya kuleta ngonjera na habari zisizoeleweka. Kwamba mafuta yanakuwa nafuu. Sasa hatua inayofuata ni kuhakikisha kwamba yanakuwepo ya kutosha wakati wote. Sasa hivi katika nchi yetu, katika at any given time tuna mafuta ya siku kati ya 12 na 15. Ya ikitokea janga lolote, tsunami, vita, mafuta tulionayo ni ya siku 15. Ni hatari kubwa sana. Mafuta ya uhakika katika nchi walau uwe na ya siku 60 mpaka 90. Kukosekana kwa nishati ya mafuta nchini Tanzania kwa mara ya kwanza kwa muda wa miaka mingi sana linajirudia swala hili chini ya uongozi wa waziri Januari Makamba. Speaker, tarehe ambayo inazungumzwa sana ni tarehe inayokaribia ya kujaza maji kwenye bwawa. Kwa sababu ilizungumzwa hapa bungeni na nimeona clip inazungumza, ngoja nilitolee ufafanuzi kwamba ilisemekana kwamba tarehe 15 Novemba basi maji yataanza kujazwa kwenye bwawa lile. Na sajabu kwa kadri siku hii inavyokaribia itakuwa ni habari kubwa ambayo inaweza kutumika kuchafua mradi huu. Mheshimiwa Speaker, ni kweli kwamba tarehe hiyo itapita kabla hatujajaza maji. Na sababu ni mbili. Watanzania wamechukizwa na kusikitishwa sana na aina ya majibu ambayo ndugu Januari Makamba ameweza kuyatoa mbele ya bunge, huku kiti cha spika kikifumbwa mdomo na kutokuuliza swali la aina yoyote kwa manufaa mapana ya Watanzania. Niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Speaker, jiji la Dodoma takribani sasa ni miezi mitatu mfululizo kumekuwa na mgao wa maji usiokuwa na taarifa. Leo mitaa mbalimbali kwenye kata ya Ipagala, kata ya Dodoma Makulu, lakini kata ya Nzuguni tuna wana siku ya tano hakuna maji. Mheshimiwa Speaker, nataka kupata kauli ya serikali. Ina mkakati gani madhubuti wa dharura wa kuondoa changamoto hii kubwa inayowakumba wakazi wa Dodoma lakini na wageni mbalimbali wanaoingia kwenye jiji letu hili kufanya shughuli zao mbalimbali kwa sababu imekuwa ni kero kubwa sana. Nakushukuru Mheshimiwa Speaker. Upatikanaji wa kusuasua wa nishati ya umeme.
jambo ambalo limekuwa likiwa kera wananchi, na tabia hii imeanza mara tu kwa kuwepo kwa waziri wa nishati ndugu Januari Makamba. Hali ya kusuasua inayoonyeshwa na Januari Makamba pamoja na uwezo mdogo wa kushughulikia masuala haya muhimu kwa mustakabali wa taifa la Tanzania, lakini bado ameendelea kuchanganyana katika kutoa taarifa zinazohusiana swala zima la nishati ya mafuta. Mara baada ya taarifa ya ndugu Januari Makamba ya ukosefu wa mafuta, leo hii tukaona mambo mengine tofauti, lakini bila kusahau mkanganyiko wa taarifa unaoonekana kuwa kanyaga wao kwa wao. Tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2021 unaiongoza TANESCO kuingia mkataba na kampuni ya Kihindi. Kampuni hiyo ya Wahindi inajulikana kwa jina la Mahindra. Kampuni hiyo na TANESCO imesaini mkataba wa dola milioni 30. Lengo kubwa la kuwepo kwa kampuni hiyo ni kuiongezea ufanisi ama kuongezea ufanisi shirika letu la umeme Tanzania, TANESCO. Kwa Tanzania tunayo shauku ya kufahamu kilichoandikwa ndani ya mkataba uliokwenda kuingia ndugu Januari Makamba na TANESCO dhidi ya kampuni ya Mahindra ya nchini India, yaliomo tutakayofaidika na yale watakayofaidika nayo Wahindi. Ingawa tunayoyaogopa zaidi ni yale ya escrow pamoja na IPTL, yasije yakajirudia tena. Watanzania, kwa kuisema kweli bila kumuogopa yeyote, ni wazi Januari Makamba kutokana na mfululizo wa matukio hayo yasiyo rafiki na Watanzania, moja kwa moja inaonyeshwa kushindwa kuendelea kuihudumia vyema ama kuitendea haki wizara ya nishati. Tulishuhudia jitihada za wazi za wengi wakiwa ndani ya bunge na nje ya bunge wakijaribu kukupigia chapuo. Bila shaka kwa matokeo haya utakuwa umewaangusha vibaya, lakini ushauri wa TANAFRICA ni wewe kufikiria kujiuzuru na kuachia wengine kuendelea. Jambo kubwa kuliko yote ni kujipanga kuwahudumia Watanzania, na hata inapotokea kushindwa iwe ni wewe ndio umeshindwa kuhudumia Watanzania na sio kutupatia sababu zinazoihusisha serikali ya awamu ya tano. Jambo moja ambalo linatakiwa kufahamika na ndugu Januari Makamba na wengine wote, Watanzania wa sasa wengi ndio hawa walioshuhudia uongozi wa awamu ya tano, wanayajua mengi mengine kupita hata waliokuwepo viongozi kwa wakati huo. Hivyo basi kinachoangaliwa hapa ni huduma inayotakiwa kutolewa kwa Watanzania, na sio awamu gani ilifanya vizuri na awamu gani ilifanya vibaya. Andika wakati wako kutokana na kitabu ulichonacho sasa, sio kuandika wakati wako kwa kutegemea nyakati za vitabu vya wengine. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda wa TANAFRICA TV. Kipindi kilikuwa ni jarida letu.